Hey, baby. Good way to stay. Aye, when this thing did not activate. So now just. Yeah, damn Jomba called me. Damn Jomba. Let me call him. It was released yesterday. Let me look for him. Baby, I love you too. Chai and what? Chai and washi. Okay. Damn Jomba. Damn Jomba. Hata na kurekodi bana. Anauliza bibi yangu ulitoka sell tu ukinifikiria. Iko salama uko aje? Mimi nimekuwa babaya bana. Ulikuwa kamiti huko, najua sasa wamekutengeneza huko kweli kweli. Uje na rekodi iko liyako. Na rekodi iko liyako. Nasema ha? Mbaka na rekodi iko liyako. Yani nimesikia vizuri sana ulikuja kama umenikumbuka bana. Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana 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 sana. Mm. Maombi na kila kitu mchango wote watu wametoa. Asante. Nimefanya nimefika, yani mimi nimekuwa naomba Mungu mchana na usiku, hata nikiwa chooni niko naomba. Mm. Nimekaa miezi sasa ni miezi tatu tumekaa ndani. Hey, pole bana. Ijakuwa ni kitu rahisi. Wisdom, mwambie Wisdom asante, yeye ndo alituambia hii story. Yani atungejua. Walifika ndo walinikuta kwa umangu pale tukaomba pamoja. Yeah. Yani sijui mimi nisemaje, lakini yani bro ijakuwa rahisi yani. Pole bro. Yani sikuwa naamini natoka. Unajua mimi nikikuja mamangu alikuwa ananiambia ananiletea vitu zile za kutumia, tissue, sabuni. Yeah. Yeah. Yani niambia acha nikuje nikuletee. Sasa mimi nilikuwa najiona ni kitu kingine, najiona mimi naletea tissue, mimi naendelea na maisha. Umeandika mawimbo kwa jela. Unakatika sijui kwa mjengo na sikia. Nimekuweka loudspeaker ndio ni record. Eh? Nimekuweka loudspeaker ndio ni kurekodi. Sasa mbona vile unarekodi kwa nani vizuri? Sasa. Kuna kitu nimeandika na nikio huko ndani na tetesa kama kuna marafu. Mm. Yeah, na kusikia bro. So na kuko umetengeneza mali na ladha inakaa kama jeneza. Leo kama na unainje. Ningeomba sana tu yani unisaidie tu tuhakikishe hiyo ujumbe wako umefika. Niko na kama jana, lakini hii mmoja tu ningeomba tu kwanza, ili kabla hata niongee ni watu tu waambie tu wale nimekuwa. Mungu anajua, anajua ni nini. Kila bro unajua kuna mwanamume mwenzako anakuliwa na mwanamume mwingine hapo mbele la wewe ongea. Eh, sawa. Sifanya hivi bro, eh? Haya, sawa. Acha mimi nakuungia. Alafu tupange tuone kama tutasaidia na tunisaidie. Wewe nirushie, fanya hivi, eh? Nirushie voice note. Sawa. Ya chorus tu ama mali umeifikisha, alafu mimi nisikie, alafu tu. Na nirushie, alafu tupange ukam studio tupige. Sawa, ni shida baba. Asante sana. Salamu kwa maombi kwa kila kitu. Asante bro. Karibu mazi. Huyo ni damn Jomba bana, ametoka sele kama after guardian. Tuimbe na yeye kile ameona huko ndani ya sele jamaa, itakuwa noma. Itakuwa
love you.